Hapa Kenya sasa hivi tuko na shida mingi sana. Floods kila mahali. Majanga. Lakini hii ya floods, hii ni natural calamities. Hapa Nairobi capital city tumepoteza watu wengi sana. Watu wamekufa watu wengi sana. Na hiyo kitu ni uchungu. Na jamaa vile waliingia uongozi walisema kwa wale ambao wanaishi kwa river banks watajengewa manyumba alafu watapelekwa kwa hizo manyumba within 90 days, within 100 days. Sasa mimi nauliza serikali, kama mlisema wale ambao wanaishi kwa river banks mtajenga manyumba alafu watatolewa, na sasa hii floods iko kila mahali. Kwa wale ambao wanaishi kwa river banks hapa Nairobi, wamefiekwa na maji, wengine wamekufa, na pole sana kwa familia wale ambao wamepoteza watu wao, familia wale ambao wamepoteza vitu zao kwa hii mafuriko ya maji inaendelea. Mimi namwambia serikali, kama ni ukweli nyinyi ni mahustlers, baada ya hii mvua, immediately kwa wale ambao wamepata shida, kwa wale ambao hawajiwezi, wabebwe wote wapelekwe kwa affordable housing zile ambazo zimejengwa. Kuna affordable housing kila mahali hapa Nairobi. Zile ambazo zimeisha, familia wote wale ambao wamepata tatizo wabebwe wapelekwe kwa hizo affordable housing. Na hiyo isikuwe shida ati watu waanze kumalizana maswali, waanze kuulizana maswali. Kibera wamepata shida mingi sana. Madhare sasa ni noma. Alafu na hizo sehemu zingine, naomba President William Samoei Ruto, baada ya hii mvua, kwa sababu imebaki na kama wiki tatu kaa ni mingi, baada ya hii mvua beba hao watu wapeleke kwa affordable housing, waende waishi huko. Alafu baada ya hii tusiangalie tu hii mambo ya maji, sasa watu waanze wamepata mahali ya kukula, wamepata mahali ya kufanya mambo ya corruption. Isikuwe hivyo. Baada ya hii tuangalie tunaweza fanya nini na nini na nini na nini, ili hii shida imetupata leo isitupate next time. Sasa baada ya hii, wale ambao wanaishi kwa river banks, please government, endo wahamishe watu, toa watu, wapatie distance ya kuishi hapo. Kama ni 10 meters atoke hapo, aende aishi kwingine, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anasaidiwa. Kwa sababu sahii watu wanapelekwa na maji, na watu kama wanatolewa hapo wanakataa, watatolewa kwa lazima. Wale ambao wanaishi kwa river banks watolewe baada ya hii mvua, watoke hapo waende waishi kwingine. Na hiyo si tafadhali. Baada ya hii mvua hapa Nairobi, Nairobi County Government wafanye hiyo kazi. Alafu baada ya hii mvua zile bridges zote zile ambazo zilikuwa hapa Nairobi lakini zimebomolewa na maji, zirekebishwe, zitengenezwe vizuri. Alafu kama serikali anajua vizuri hapa ni swampy area, hapa inakuanga na mafuriko ya maji, please serikali, jenga dam hapo. Wakati wa maji, wakati wa mvua, maji ingie kwa dam. Alafu chague wale ambao wako specialist kwa hiyo mambo ya kujenga damu. Sio watu wa hivi hivi. Wakuwe specialist. Hiyo ni profession yake. Ajue kujenga damu.
akishajenga hiyo damu, hiyo maji pia. Kama kuna ukame, wakati wa drought, itakuwa inatusaidia. Si kila wakati wa natural calamities tunapiga kelele. Sasa mvua itaisha. Ndio hiyo jua inakuja. Bado watu wanalia. Ukienda Kilifi County, yani ukame. Ukienda Mandera, ukame. Yani wanyama wanakufa. Alafu sasa hivi tuko na maji. Si serikali angalie, sasa hivi tuko na maji. Hii maji ikuwe harvest. Wakati wa drought tutumie hii maji. Si ati kila siku tunalia, tunalia. Wakati wa mvua tunalia. Wakati wa jua tunalia. Sasa akili yetu iko wapi? Hiyo kitu hatutafanya hapa Kenya bana. Sasa hii maji tuangalie vile tunaweza inaweza kuwa harvest vizuri wakati wa jua. Si ati wanyama watakufa. Si ati wanyama watakufa. Wanyama watatumia hii maji sahihi, maji sahihi na mwagika sahihi. Sisi ni wa Kenya. Na hapa Kenya ndio inagopo hapa Afrika. Ati wa Kenya ni warevu. Tuko warevu kufanya nini? Kuiba pesa ya wananchi. Hiyo hatutakubali. Lazima tukue na solution. Si ati tunajua tu kubomoa. Lazima tukue na solution. Sasa hiyo mambo ya floods nimemaliza. Nairobi County. Naona watu wanapiga kelele sana kuhusu Nairobi County government. Hii government kweli, mi siwezi lalamika kuhusu Nairobi government ati wamefanya nini kuhusu hii flood inaendelea sasa hii. Hiyo hapana. Mi Nairobi government penye naweza mwambia Sakaja ajirekebishe. Kama hata jirekebisha, my friend, your impeachment is around the corner. Mi siwezi kudanganya. Kama utajirekebisha, your impeachment is around the corner. Na mimi ni bunge la mwananchi president. Jakaranda, tena Kenya nzima. Na mimi sikudanganyi. Your impeachment will be around the corner. Kama unaajiri watu, ajiri wale ambao wako Nairobi, wale ambao walipiga kura Nairobi. Wacha kutoa watu shago, unakuja kuajiri waingie Kanjo. Hapo ndio Sakaja, hapo ndio ulianza kulala kwa class. Mimi nakwambia ukweli. Wacha kuajiri watu kutoka ushago. Ajiri watu Nairobi kama kuna job opportunities. Ya pili, Sakaja we mwenyewe tunakupigia kelele hapa Jakaranda daily. Daily tunakupigia kelele daily. Utupatie kazi hata watu 50 umekataa. Lakini juzi tunaona mama mwingine ati Priscilla wa Imani anakupigia binja. Ati Sakaja uko wapi? Ati wewe pia unapiga binja kumjibu kwa TikTok. Ati Priscilla wa Imani kuja City Hall, niko City Hall. Tena unampatia job na sisi watu wa Jakaranda, tena wale ambao wanapiga kura Nairobi, tunakuomba kazi hapa Nairobi County na unatukataza. Na huyo mama umemwita tena umempatia kazi. Sakaja, hapo ndio ulianza kulala kwa class. Mimi siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya. Sasa watu wa Nairobi, mimi nawaambia, Sakaja kama hutafanya kazi vizuri, my friend, utakuwa impeached. Wanasikia iko Soweto bwana. Na mimi nawaambia wale ambao wanang'ang'ania wanataka kusimama governor wa Nairobi. Kama unataka kusimama governor wa Nairobi, mimi nakupatia advice free. Na utaona huyu jamaa anapiga tu kelele. Mimi sipigi kelele bure. Mimi ni bunge la mwananchi president Kenya nzima. Kama unataka kusimama governor Nairobi, chukua kili ya Sonko kidogo, ongeza na ya Kidero Evans, former governor wa Nairobi. Chukua akili ya Sonko kidogo, ongeza na akili ya former governor Evans Odhiambo Kidero. Utafute governor wa Nairobi, utapata na utafanya kazi two terms. Utafanya kazi two terms. Lakini ukiingia hapo, ati wewe umeingia na akili yako, my friend, hawa jamaa watakutoa asubuhi. Lakini chenye mezuia Sakaja kidogo
ili watu MCS bado hawajawa hapo kwa kiti. MCS wa ODM wako wengi. Na Sakaja mwenyewe watu wa ODM wanampenda. Si ati nini? Watu wa ODM wanampenda Sakaja. Hiyo ndio MCS wa ODM bado wamemwacha. Kwa sababu MCS wa UDA ni wachache kwa County Assembly wa Nairobi. Hiyo ndio maana wajamimpeach Sakaja. Lakini MCS wa UDA walikuwa ready kumimpeach Sakaja. Waliambiwa na Rigathi Gachagua impeach Sakaja aende. Lakini wakiangalia wanaona MCS wa ODM wako wengi. Na MCS wa ODM ni marafiki wa Sakaja. Alafu Sakaja kuna kitu kimoja imekusaidia. Sakaja wewe mwenyewe sahi utaki kushika masimu za MCS. Sahi ushiki simu za ma MCS. Hiyo ndio shida yako. Ushiki simu za ma MCS. Sasa mimi nakuuliza Sakaja, unashika simu ya Priscilla wa Imani peke yake. Utaki kushika simu ya MCS. Nani atakusaidia? Sasa Sakaja, mimi nakwambia kama utajichunga, aje mao wanakung'oa. Na Rigathi Gachagua ako ready. Yeye atakung'oa. La mwisho, tukikuja kwa Azimio na ODM, wale ambao walipewa direct ticket na wale ambao walishinda uchaguzi. Kuna wale ambao walipewa direct ticket kwa nomination, kuna wale ambao walishinda uchaguzi wa nomination. Sasa mimi nawaomba, kama uko kwa kiti, fanya kazi. Kama kuna mwingine anakusumbua, yeye ameanza campaign mapema, anakusumbua, linda kiti yako vile unataka. Linda hiyo kiti vile unataka. Mtu asikusumbue na Raila Molo Odinga ndiye alikupatia ticket. Mtu asikuje hapo akusumbue. Na sisi kama bunge la mwananchi Jakaranda tena Kenya nzima, si tutafanya kazi na mwenye ako kwa kiti. Mtu mwingine asitusumbue. Mwenye ako kwa kiti ndiye atatuambia hapa na hapa na pale. Lakini sasa wewe huko kwa kiti na unasumbua watu. Unataka nini? Thank you very much.